Alan wasala ndugu mtazamaji na karibu katika habari zetu za leo zikiletwa kwako katika lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Douglas Bosire. Nami Mary Wamuyo. Maombi yetu ya jioni ya kuanzia saa moja hadi saa mbili yanaendelea, siku zikiwemo ni Jumatatu hadi Alhamisi. Na siku ya Ijumaa ibada yetu ya katikati ya wiki ambayo inaanza saa 12 unusu hadi saa 2 na nusu usiku inaendelea. Nyote mwakaribishwa. Ibada zetu za Jumapili zinaendelea huku ibada ya kwanza ikianzia saa 12 unusu asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapo baadaye kuanzia saa 3 na dakika 10 hadi saa 5 unusu asubuhi kutakuwa na ibada yetu ya pili ambayo inaendelea. Tungependa kuwapa kongole wanafunzi wote wa mwaka wao wa kwanza waliofuzu katika mafundisho yao ya Biblia, na tungependa kuwahimiza wanapoenda nyumbani wakaweze kushikilia imani kwa kusoma Biblia na kufanya maombi kila mara ili wakaweze kukua kiroho. Kila lenye mwanzo kwa hakika lina mwisho. Na tunapoendelea kuufikia katika ukingo wa mula huu, tumeona wanafunzi wengi katika vitengo mbalimbali wakitia bidii za mcho wa jengao kijuguu ili kutia fora katika mtihani wao wa mwisho wa mula huu. Wanahabari wetu walipatana na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema. Jina langu ni Masi Amalia, ninafanya stashahada ya mawasiliano ya umma. Mwaka ni wa kwanza. Mula huu umekuwa mfupi na wenye changamoto nyingi. Licha hayo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirika wa Kristo wa Tumcu ambao umenisaidia kuwa kiroho. Ninajipanga kwa mtihani unaokuja juma lijalo kwa kupitia nakala ambazo nilipewa darasani na wahadhiri wangu, na pia kujiunga na makundi tofauti tofauti ya masomo. Ningependa kuwahimiza wanafunzi wenzangu wasome na pia wasisahau kumomba Mungu. Kwa majina naitwa Abigail Chepetich. Niko nafanya shahada yangu ya kwanza katika uhandisi wa umeme. Mhula huu umekuwa mfupi kwa kweli, lakini umekuwa wenye fanaka. Mipangilio mbalimbali ya ibada ya ushirika wa Wakristo ya Tumcu imenisaidia kuendelea na kunitia moyo wakati changamoto imekuwa mingi katika masomo na maisha, na kwa haya ninashukuru. Himizo langu kwa wanafunzi wenzangu tunapojiandaa kwa mtihani ujao ni tuweze kutumia wakati wetu vizuri. Wakati huu ambao tunao tuweze kuitumia vizuri na tupitie kazi ambayo tumefunzwa darasani na tuweze kuzielewa. Jina langu ni James Nzioki na nafanya shahada yangu ya kwanza ya uhandisi wa uraia, na niko mwaka wangu wa 4. Ningependa sana kushukuru shirika la Wakristo la Tumcu ambayo limeweza kutusaidia sana kiroho, sana sana kwa huu mula ambapo umekuwa na changamoto mingi sana kutokana na janga la corona. Ingawa kuna zile vitu tungetamani zikuwe lakini hatujapata kuwa nazo, kama vile kesha, kama vile kwenda kujibarizi kwa bahari kwa pamoja, hayo ni mambo ambayo tumeweza kukosa, but tunashukuru Mungu. Hata hivyo kuna mambo mengine pia ya ndani ambayo tumeweza kufanya. Tunashukuru Mungu na tunatamania mula mwingine mambo yatakuwa kawaida. Mimi hapa venye tu mnaona nazidi kujipanga kwa mtihani, nasoma soma kidogo, najikumbusha zile vitu tulisoma, ndo nikienda kwa mtihani nisiweze kuona vimulimuli. Ningependa kuwaambia ni tujaribu tujihusishe kwa vikundi vidogo vidogo, at least kujadiliana kenye umesoma na wenzako, na mkifanya hivyo utasaidika. Alafu tumweke Mungu mbele na tuende tufanye mtihani kwa uaminifu. Mungu hawezi tuacha. Bariki wewe. Naye mwenyekiti wa umoja wa ushirika wa Tumcu alikuwa na haya ya kusema. Jina langu naitwa Emmanuel Vuma Charo. Nafanya shahada ya kwanza ya uhandisi wa teknolojia ya umeme mwaka wa 3. Kwa mtazamo wangu, muhula huu umekuwa mfupi na wenye kazi nyingi mno. Ijapokuwa kumekuwa na changamoto hapa na pale, namshukuru Mungu kwa neema, kibali na nguvu aliyotukirimishia tangu mwanzo wa muhula. Tumeshuhudia kukua kwa kiroho kwa wanafunzi
kupitia maombi, mafundisho ya Biblia na ibada zetu. Napenda kuwahimiza nyote tujiandae ipasavyo katika mtihani wetu wa mhula wa mwisho unaotarajiwa kuanza kesho. Nawatakieni heri na fanaka katika mtihani huo. Baraka tele. Kutoka chumba chetu cha habari, tuwatakieni kila la heri katika mitihani yenu ijayo. Na asanteni sana kwa kujumuika nasi katika ibada zetu za leo. Imekuwa wako Douglas Bosire. Nami Mary Wamuyo. Hivyo tungependa kuwatakieni wiki njema isiyokuwa na mshike mshike wala bugdha. Mungu awabariki.